Joanie! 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 Ifo mwanamke, bado unanitafuta si ndio? Bado lazima kuniingia. Hasi kuingia wala sikutafuti. Nina haki ya kutetea kile kilicho cha kwangu. Hasa ninapona nadhulumiwa. Huwezi kunitenda hivyo. Tunapanga mambo tushinde kuyatimiza kwa sababu ya hiyo here. Asikuwa na mbele wala nyuma. Siwezi. Ha? Nani hana mbele wala nyuma? Helen. Mhm. Na wewe? Huna kushoto wala kulia. Magharibi wala mashariki. Na hivyo ndivyo ninavyojibu mimi. Hivyo ndivyo nilivyofundishwa nilipo. Hapana, lazima ufikirie. Kwani unataka kuwa kama Jaki? Unataka kumega Jaki? Kwa nini umuue mtoto wa watu wakati unazijua hali zetu? Ukamuue msichana wa watu. Na wakati hali zetu nazijua hasa. Unasemaje? Unataka kumuue msichana wa watu wakati hali zetu nazijua. Unafundishwa na nilipo.